Hello guys, karibu tena katika tutorial nyingine. Naitwa Faraja Efes. Leo nataka tujifunze moja ya function za Excel inaitwa large function. Nataka nifundishe hii kwa maana ya kwamba baada kufundisha ile sum function, average pamoja na if function katika kutafuta zile grades, kuna baadhi ya watu wameniuliza swali namna ya kutafuta division points na mwisho siku aweze kupata division kwa kila mwanafunzi moja moja. Kawaida wanafunzi wanafanya masomo 9 sekondari, lakini kutafuta division inatumika masomo 7 yale ambayo unakuta mefaulu vizuri zaidi. Sasa namna gani unaiseti program ili iweze kuchambua kwamba masomo aliyofanya vizuri ni haya na haya, afu ndio iweze kuhesabu hiyo 7 ikaomiti yale mengine ambayo hajafanya vizuri sana yale mawili. Kwa hiyo sasa kwa siwezi kwenda moja kwa moja kufundisha hiyo division point, kwa sababu lazima kwanza ujue function moja inaitwa large. Ile large tunai combine na hiyo function ambayo nilielekeza katika somo lililopita. Nikisha combine hiyo sasa ndeni ndo tunajua namna gani tunaweza kutafuta hizo division points. Tumeshajifunza sum, tumejifunza average, au tumejifunza na if function kwa baadhi ya hasa katika kutafuta zile grades. Japo if function inaweza kutumika kwa namna mbalimbali, lakini ni basic katika kutafuta tu zile grades. Lakini siku nyingine nikipata muda, nadhani kulingana na uhitaji wa watu, tutaitumia if katika if function katika kutafuta labda vitu vingine, mfano labda kutafuta watoto waliofeli au waliofaulu, pia inatumika if function. Kwa sasa leo tunaendelea na large function. Sasa large function yenyewe jinsi inavyokaa, tuliona hizo sum na average na if hazina shida. Sasa large function yenyewe inavyokaa, unaanza na equal sign kama kawaida, then large, then inakuwepo na array, then comma k. Hii ndo tuseme ndo kama formula yake. Hii ndo formula range array. Array inaposema array ni ile range ya zile namba ambazo zipo. Zile namba ambazo nataka kutafuta kubwa kati ya hizo namba zipo katika range gani. Alafu k unataka namba kubwa ya ngapi. Mfano mtoto amefanya masomo, mwanafunzi amefanya masomo 9. Sasa unataka max kubwa ya kwanza, maana yake yani somo la kwanza ambalo alipata max kubwa, yani max kubwa ya kwanza kuliko zote ni ipi, ndio maana ya k. Kwa hiyo kama ni unataka max ya ambayo ni kubwa kuliko zote ya kwanza, itakuwa ni moja, ya pili ni mbili. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo inakaa. Kwa hiyo twende sasa katika Excel. Tufungue Excel tuangalie mfano. Hapa niandike baadhi labda ya max au namba ambazo itasaidia. Niandike 7 kulingana na hizi 7 zinatosha kuangalia mfano. Kwa hiyo ninazo sasa namba hizi 7, 23 hadi 54. Nataka sasa tutafute kati ya hizi namba ni namba gani ni kubwa kuliko zote, maana yake namba ya kwanza kwa kubwa. Kwa hiyo hapa nataka nijue namba ya kwanza kwa kubwa, namba ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita na ya saba. Kwa hiyo namba ya kwanza kwa kubwa ni ngapi? Itabidi je ijiandike hapa. Kwa hiyo kama ni 54 ndio namba ya kwanza kwa kubwa, hapa inabidi ije 54. Kama namba ya pili kwa kubwa ni 90, basi hapa ije 90. Sasa tutafanya hivyo kwa kutumia hiyo formula ambayo ni large function. Okay, kwa hiyo tunataka namba ya kwanza kwa ukubwa. Tunaweka kasa yetu hapa. Unaandika formula kama nilivyokuambia, unaanza na equal sign kama kawaida, then large, una open bracket, then inakuja array. Array nimekuambia ndio ile range. Range yetu ni A1 hadi A7, ndipo ambapo hizo namba zetu zipo katika hiyo range. Kwa hiyo unaweza kuandika manual A1 hadi A7.
Ukishaandika tayari umeona imejiselect yenyewe kwamba ni AY sasa nimesha select sababu tumeandika mwenye, then unakuja unaandika sasa hii k hapa k nimekuambia ni hii hapa sasa moja, sababu tunataka namba ya kwanza kwa ukubwa. Kwa hiyo k yetu hapa itakuwa ni moja kwa sababu tunataka namba ya kwanza kwa ukubwa ni ngapi, afu unafunga mabano then una enter. Kwa hiyo sasa umeona sasa yenyewe imesema kwamba kati ya hizi namba zilizoko hapa kuanzia katika A1 hadi katika A7, A1 hadi A7, namba ya kwanza kwa ukubwa ni 90. Nadhani hiyo haipingiki. Sasa namba ya pili je? Unaenda tena hivyo hivyo, weka kasi yako hapo, unaweza ukaandika formula hapa hapa au ukaenda katika function bar ukaandika huku equal sign right open bracket range yetu. Sasa sasa hivi tuna drag range yetu hii hapa. Kama kawaida una left click katika mouse, una drag paka range yetu ilipoishia, then unaachia inakuwa imeselect automatically. Tungeweza kuandika A1 hadi A7, lakini sasa hizi tume drag ili ichague yenyewe automatically. Sasa tunataka bado array, then bado k nimesema ni ile. Unataka sasa namba ya ngapi kwa ukubwa? Sasa tuko katika namba ya pili, kwa maana hiyo k yetu itakuwa 2, lakini formula inasema ni raj array comma yani andika comma then namba ya pili kwa ukubwa, funga mabano, piga okay. Kwa hiyo tayari imesema 68. Kwa hiyo kwa maana kwamba namba ya pili kwa ukubwa kati ya 23 hadi 58, hizi namba ambazo zipo katika hii range A1 to A7, namba ya pili kwa ukubwa ni 68. Kwa hiyo ukiendea tena hivyo hivyo ya tatu, equal sign raj mabano ari yetu hii hapa then comma 3, namba ya tatu kwa ukubwa na enter. Namba ya nne hivyo hivyo large open bracket blank yetu namba ya nne funga mabano okay. Namba ya tano hivyo hivyo equal sign then right open bracket njetu ni hapa namba ya ngapi kwa ukubwa ya tano comma 5 funga mabano. Namba ya sita tunaenda equal sign range open bracket range array comma 6 namba sita kwa ukubwa. Namba ya saba kwa ukubwa tunaenda unaandika formula yako equal sign range open bracket range yetu ambayo ndo array ya 4,7 kwa sababu kwa maana ya namba ya saba kwa ukubwa. Kwa hiyo sasa umeona imeziarrange zenyewe kwamba namba ya kwanza ni 90, ya pili ni ya na ukianzia kwa maana yake namba ndogo ni 21, 23, 34 hivyo hivyo. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo hii formula inatumika. Mimi nashukuru sana, najua utakuwa umeelewa. Sasa baada ya hapa ndo tutaendelea sasa kutafuta zile division points, kwa maana kwamba hii large function tutaiunganisha na if function. Mfano manake kwamba itakuwa ni equal sign if then range labda ya hii hapa tunasema sasa kwamba kati namba hii hapa namba ya kwanza labda kwa ukubwa maybe is greater than or equal to 45, hiyo tuipe moja. Sasa nisiendelee, tutaendelea siku nyingine katika tunapoanza. Kwa hiyo naishia hapo, lakini naomba usisahau sasa kusubscribe ili huu unapata notification kila ninapo weka somo jipya, na ili usiweze kupitwa, maana wakati mwingine ninaweza usipate taarifa, lakini ukiwa umesubscribe manake utapata taarifa katika simu yako kwamba tayari nimeupload video nyingine au somo jingine, ili usiweze kupitwa. Lakini pia unaweza ukacomment ukashare na rafiki zako pia waweze kujifunza kama ambavyo mimi naamua kufundisha hapa sasa hivi. Itakuwa pia inanipa mimi hamasa kuendelea kufundisha. Asante sana, tukutane sasa katika
yote tunafuata kutafuta division points. Asante sana.